Yo, bientôt pana do apa manze, na leo niko Egi Karo TV. Manze fika pare, subscribe, watch, like, share, comment. Manze ukifanya hivyo, itakume tupiga support ingine moto sana. Share with your friend, manze tutashukuru manze. Tunaendelea kuwaletea mambo moto moto, mambo mura mura, pamoja. Kisipia chani kuambi. Imagine jana, nilikuwa nimekea Chelsea, shinde 3-1. Alafu, ikama yako watu, wanibwani umetipeti ya nesaru. Nilikuambi aje. Wana wako ya nesini nyo Ronaldo, wana aje te. Watu mzinga mani, udamu. Yani sisi ndio watu. Na kiyo kikete Red Brad Chelsea. Aa. Nini wengi kwanda angere ni dawa. Piento. Diri nere gande de tuwa. Kisa matasechi diri nga toko chiaka. Pa, pa, pa. Tuwa chiaka uruwega, tuwa chipepeta. Aa, umetai kwa nato kwa tenga diri, diri. Ya nama tunda kwa. Ah. Kau buat singgung gue aja. Kau nanya lagi, nge diri. Kau nge tamai. Dero ni ring kong kong. Ju. Dero. Aki baba boleh ma. Amisi ni mbak kuri. Amisi ni mana kian dua je. Kau mati lagi ni bosong ya. Kau aku 50 nge re gak sih angkong lagi ni. Bosong kau cuci. Kau nang gue tanah nge 50. Kau nang kau aku cibes. Tiga ribu. Ningo kau kau. Tiga ribu. Kau rega 370. Kau ni rega. Tuh pas aku pinggang jatuh ni gue pinggung mana. Biasa nama ni. Si pinggung ini. Kau rega. Mete pia chonte, sono mai chonte boyfriend ya. Chonte. Eh. Chonte boyfriend ya. Eh. Ehe. Apa? Mete ko mwa kediri. To wa kediri makere. Chonte. Eh. Chonte. Oli sho na kwa njete. Na kie kingo ko te ye diri na ba na kioro mutu tu ko noli. Kwani? Na kingo ko na ki nte to wa kediri manyanga na nga njete ko sa ko nti esa. Okay, nte ibono diri. Aya sawa. Esimi yako sinwera. Eh. Nte to mo chat ni simi yako. Omotei kwa rusie namba Facebook utete kukuana nere kwa mwanzire ebindika mnyebyo sabira bano sabira bano nyasaye nache nchiti namba mbwate nambe ngao julie ende nabwate wona hai ah kona dia ah chonda mbwate namba yane wona sabira nga na ko ditei ko muiso ndi ya proget wona beke nambe yae ndaye to manyere ero kosana aki wale inyore piendo nga chonda nabwate agiskikan tani tambwati ndo tinte ngo te story cha ndi to prove ya beka nga ki beke nambe wona ka wanzite kosana wanzite beka so simyo mete ko cha yae 011 At me too, I need you. Mate, nai. Kora kibo no. Ai ngi kwa tete toko. Kisin tete to mo ake kora iga. Nse ni inga nje tete. Tete mo to ani sebe sa bon. Bon to ko ngam. Mo cha na nse. Bon, bon to tiga na ra kwa tete. Te mo bon to ake di. To mo to ani se miata. Arong. Ah miata ni tsinge. Okay, chiru bube ra bon. Chiru bube ya, mo chiru bube ta ko tuare chiru chiru na bara tuare. Wose rende mo likire tete kito mate ngi. Momite tau ni bosongo aku tu merefia bono tiga mo likire di tadi mo kwasa bono igore kicauri o chiri tu mo likira babe darling bono ya tu mo likira sweetheart alafu mo bekire chiri bsi tia kisi sweetheart I need a favor kwasi le spelling si dai no so sweetheart I need a favor eh weka bono chi emoji cha rap ana pena ga izi emoji sa Ini dia. Ini guru kali kali raya.
Hello, babe. Yes, honey, how are you? You know, baby, I'm very good. By the way, you have some issues here, you know, because you're my only one. Mm-hmm. You know, you're my everything, baby. You know, when we met, you know, you said everything. You are my everything, I'm your everything. Yes, honey. So today I have some issues to sort out. What's the issue? So, like, baby, you know, I'm in a delay, my father, but I want you to help me. There's only 1,000. Ah, baby, I told you anything for you. You know, I love you. Yeah, you know, I will never hurt you, you know, honey. The way I love you, anything for you. You need only 1,000? Only? 1,000, and you said also they remove one. Oh, and you always... Okay, honey, I'm going to send for you right away. Okay? Okay, baby, I love you. I love you so much. Okay, babe. Okay, let me send you. Okay, I'm waiting. Okay. You know what? Well, no. In Japan, we tend to one egg. If you are Sarah Tolly. If you are Sarah Tolly. Guamani, the one of that one, Chitty. Toro Chiris, and I'm not going to text you. What's up with 1,000? He kills those about Chichi, Gatalu, Lena, and Lena. Akuso wanja kwao. Kwa manje ni ngacho nti ta kwanje. Ti 1000 yote tunakorira sio umuhimu njenga ndana. Eh? Wano kwa ari kuno kosa kwa ukancha basanche bata kwanje. Nje nonde kaika. You judge me ngi tingobe kati anga cha bakungu. Oba kungu rakini na sasoma miss. Ngoje tu ni mtumie kwanza. Ngancha atika no ngono dilanto mero kwanza. Once ni copy paste namba yake ni mtumie kwanza. Then we shall talk. Copy paste ni mtumie sindo. We shall talk. Abona ari kwakwane we shall talk if you are sara we shall talk namba na kwako siko hivi ndio ni shako paste nawe hata wewe nipeleke polepole uone blood pressure yangu inapanda na chumvi sukari zote zimemix uzuri mimi nitakupa uko blood group gani said mimi nitakupa IQ shine so just wait so men this is how they cheat on us yani unapenda mtu anakucheza na venye wewe uniambia ananipenda piento Tako tika tura kanyebe sera uka pianto hata Lemano onde lechi Lakini janako we pianto hata unirumi like seriously Hata uoni ni kama yani mbwata ama Koro ye chuma Pole Aro Napensi ni makorofi Ono omete uwanja ni obo Omete uwanja mwantu kwanya mwantu uta uwanja Ono njono onde kaika Ukinti wano koke achari ukinti kaika wano Mbono onye tingwa Ah wose takto nga anjati Wano kichonta wato kumbwa Wani gano wewe una dress ana grade 4 ako na sura wewe mwenyewe angalia hapa venye ato dress chango kule at least I need someone who looks very okay. nice okay ndio yuko mtumira ka kontumira tingwa na nje ngole ka shopping ngobo changu bo bero tatu ga tara chana na so pesa yangu ushaanza kuipangia si kuipangia usi at least a deal wanaonye 2020 nilikwambia nakupatia 100 ya 70 bob it was a deal so my money comes back to me onyole simi yango cho hebu angalia kwanza hiyo pesa kama imeingia wewe chinka nyete sasa soko garanti mkebo vinaomba wanonyu wete nga Mani ya mikrobo. Mani ya. Otamire. Ekingi. Confirm your safety. 1000 from Chonte. Sasa tumwambie big where. Suti. Where can we meet to live? Si kumwambie kwa sababu chitoto. Si ndio nimemuuliza tutamiti wapi yeye aniambie. Sasa kikuchukua mahali yo. Hapa na mimi nichukuliwe. Sinamwambia tukuze kwa sababu tuende ile kikenda yetu. Tokonda naye. Wote basa wanongo kupima tie for your security purpose. Chuka kumanya bintu na bibi yako kwa roho wala hii. Finally. Kusombe zitu. Aje, kwa hiyo. Umoisho tagonjesa. Aki baba boli kai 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 ka. Ah. Okay. Tena hapo boli. After mogoti kana. Ivo bano. Aje, tiko batsingo bwate.
Tukopo chingo bwa tobe sikoranga ndo mocha ando gonando cha kokorento yonde. My friend ngo go slap mba kote raini. Kwa igure. Cha soire ni. Kwa igure. Imoka go tsiga ka to. Epese esimi kwa sanka iwe ukatenga no mochi. Karuo ni nse ngo bogore simi. Bona ndo ko bogore simi. Nse ngo bogore simi to chiko. Tiba sene tsia go tsenge. Sene tsia na natoma. Bona ndina go go tsiga. Chingo bwa tiba sene tsiango. To igwana ne deal. Nilikwambia nakupatia 70 bob. That's my money. Ah ngesi miane. Ndo ngi tiba tsiana. Onye tali bo igo. Ndio tori go ntishera my friend. Ha. Ono ni kwangire ku nganja. Kuna wasichana wengine wanaumia kama mimi.
Unajua kuna wasichana wengine huku nje wanaumia kama mimi. Hapana, si mimi. Wewe unakupenda, wewe unapenda mtu na roho yako yote yeye ni mang'atu. Malaya. Yaani mimi nikupenda roho yako yote kutoka sasa hivi hadi mpaka mbebe. Kuingiza kutoa. Mbona na na na. Maji pepe pepe sikia. Wewe ngoja. Unaniingizanga. Niingizanga. From the bottom of my heart. Unaniingizanga. From the bottom. Alafu unaenda nje tena kuingiza ingiza. Alafu sasa nyinyi mnatumia wasichana wa wenyewe. Unajua pia ndio acha nikwambie. Mimi kitu nimesoma kuanzia leo. Boyfriend ananiambia kuna shida. Mimi na pesa yangu simtumii ngo. Atisi mimi. Akae na mama yake. Atisi mimi unaweza nisaidia kwa sababu. Sasa wewe siwezi kukusaidia. Kwani wewe si mwanaume? Mimi si mwanaume. Kwanza wewe anaenda kuambia girlfriend wako. So, mimi fanya hivi. Mimi wazinga kama wewe. Siwezi nikadiri na umesikia? Umesikia? Wewe ndio kitinde mema wangu pepi. Mimi leo tumeachana na wewe. Umesikia? Usiwahi nipigia simu. Nenda kwa wapi? Nenda kwa wapi pepi? Danza na kwa wapi? Amka simama nenda. Nenda message. Kwenda huko. Hataki ndio pepi pepi. Nenda nini? Una mpepi nini? Nenda kwa wapi? Upate ukinipigia simu. Sasa pepi yako mimi vitu yote na siri. Ndanganye. Hata wewe sikutaki mang'aa. Wewe ni mang'aa. Wewe ni mang'aa. Wewe ni mang'aa.